Nimekuja kama mnaona mimi Shimuli, niko ready kwa Christmas. Yani Christmas niko tayari. Hatuchari corona iko, tuna take measures. Kama u take measures uri yako, ni Christmas tuna celebrate tuki take measures. Ndio, nimekuja tu hapa kwa wish Merry Christmas and a Happy New Year. Tuende tukachinje ingoho tukule, tuchinje hambusi tukule pamoja. Na pia ukichinja hangombe sawa kunitia kanyama katoko. Na mkuu nakulanga tu ya kuku peke yake. Kulangi ya ngombe. Yani Merry Christmas and a Happy New Year. Nulia ungumbuke hoi.